Sisi tumetoka mkutano na Sonko. Tukiwa na Sonko, tukiwa na Limbogo. Tukaenda Nyali. Mheshimiwa Sonko akaongea na Mheshimiwa Limbogo. Baada ya mkutano kuisha, vijana wa Limbogo, Amiri Mtengwa, Ema na kijana wake yule kameramani mweupe, wamenifuata wamenipiga. Wamenipiga kama umbwa. Mimi nimekuja kureport police station na sitosamehe mtu yoyote. Obi niko nayo nimepewa. Sina shida na Limbogo. Niko na shida na wale walionipiga. Nimewakosea nini mpaka munipige? Nimewakosea nini mpaka munipige? Hiyo nguvu ya nyinyi kunipiga mimi ambayo tuko timu moja kutafuta ushindi hapa Mombasa. Si mwende mpigane na wapinzani. Nendeni mkapigane na kina Abdul Somad na kina Sarai. Watu watatu mwaningilia mimi mtu mmoja mwanipiga kama umbwa. Kevo uko hapo unaangalia nikipigwa. Richard Mwasingo uko hapo unaangalia nikipigwa. Kina Mwanajuma nyote mumeona. Nyali pale Nyali City Mall nyuma. Kila mtu waona paka watu wa bodaboda wanasema si poa hivi mnavyomfanya. Mmenipiga paka nimemalizika sauti. Ilikuwa maniua. Ema wanipiga makofi ya sura na kuangalia. Mtengo umenishika suruali na mkono. Yule kameraman wa Limbogo amenishika ameninyonga hivi. Siwezi hata kuema. Nimewakosea nini mpaka munipige? Nimewakosea nini mpaka munipige? Sole sisi tuko timu moja, tumtafikia Sonko kura za ugavana. Mulinipigia ficha huko kwa Limbogo, nikawaachia Limbogo. Lakini madamu tumekutana na bali pamoja na kufanya ugavana. Tushikane tufanye kazi pamoja, lakini bado mko na kinyongo na mimi. Mmenipiga na mashahidi walikuwa pale, pasta wa Junda pia alikuwa pale. Mmenipiga mimi bila makosa, mmenipiga huku mmenikwaruza. Alama hii, damu hizi. Hii alama ya makucha nimepigwa hii. Makofi, ngumi, watu watatu mmenipiga mimi mtu mmoja. Mimi kwani mimi ni mwizi? Mimi ni gaidi. Mimi sito deal, hii kesi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sitohongwa, sitoitwa nikaambwa ni wasamehe. Sisamehi mtu. Maana ja kuchukua hapo kwa kuuzwa juice Mshomoroni, yule kameramani mwingine na Mtengwa. Nikachukua ubi nifuatilie P3, nitachukua mmoja by mmoja. Si wachukui kwa mkutano, nyinyi mmenipiga Nyali pale nje. Mmoja Alimbogo ameenda mkanipiga. Alimbogo ametoka hajui kile kinachofanyika. Mimi pia ni mobilizer kama nyinyi. Mimi natafuta kura mashinani na mimi niko na watu mashinani manidhulumu, manipiga. Nimewaibia, sija watukana. Kwanza mumenizuia kwa mla.